ataketi chini. Mheshimiwa John Mbadi Nyong'o aka Nyang. Viongozi wote wenzangu, wananchi wa hapa Homa Bay, Bwana Yesu wasifiwe. Amos Oujodhurwa, Jodhurwa Untie, Jodhurwa Umor, Bwana Yesu wasifiwe. Ebu nione kwa mikono, Bwana Yesu wasifiwe. Basi, mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo mawili ya muhimu katika sehemu hii ya Homa Bay. Nimekuja hapa kwanza kwa sababu rafiki yangu Mheshimiwa John Mbadi ametualika katika sherehe hii ya muhimu tuweze kumshukuru Mungu katika ibada hii kwa mambo ambayo Mungu ametusaidia tuunganishe Kenya, na waziri ama John Mbadi akawa waziri wetu wa mambo ya fedha katika taifa letu la Kenya. Mimi naungana na familia na watu wa Suba na Homa Bay na Wakenya wote kumpongeza ndugu yangu John Mbadi kwa ile kazi amepata, na mimi niko na hakika ya kwamba John Mbadi ako na uwezo wa kushirikiana na baraza nzima la mawaziri kuunganisha staff wake katika treasury ili tuweze kuendesha mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya mbele, na Mungu atatujalia ndio Kenya iwe ni mahali ambapo sote tunaweza kujivunia. Nimekuja hapa tena kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Homa Bay County. Asubuhi ya leo nimeanza kule Oyugis kwa sababu tuko na mpango na mradi wa maji mkubwa kule Oyugis. Pale tulikuwa tumeweka milioni 600, 700 action. Leo nimekuja na milioni ingine 200 ili watu wa sehemu ile, hasa watu wa Kasibul, Kabondo, Kasibul, waweze kupata maji. Hapo tumekubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maji ya Kenya, mambo ya maji ya hapa Homa Bay pia iwe katikati ya hiyo mipango. Jambo la pili, nimekuja tena mara tatu nimekuja hapa Homa Bay ni kwa sababu ya mambo ya barabara zenu. Nyinyi mnajua ya kwamba tumekuwa na matatizo na mambo ya barabara, ni kweli ama si kweli? Pale Kadel, sasa tumeweka contractor mpya kutoka Kadel kwenda mpaka Karabuor mpaka ifike Kanyatiang. Nyinyi watu hapa mnajua Kanyatiang iko wapi? Mnakaa kama mkuu. Tunaelewana? Sasa hiyo barabara tumeweka mwanakandarasi mpya pale Homa Bay Town. Vile vile tumeweka milioni 600 na contractor sasa amilisha barabara za Homa Bay Town. Hatutaki tena Homa Bay Town iwe na matope, kwa sababu tunataka hiyo Homa Bay Town ikae chonjo, ikae kama city, iwache kukaa kama kijiji. Mnajua mimi nilikuja hapa Magunga, ni kweli ama si kweli? Si nilikuwa hapa Magunga mwaka uliopita na tukasukuma hii barabara kutoka hapa, nasikia imeenda kilomita 7, lakini pale sasa tumeongeza pesa. Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba ikitoka mahali ilipo sasa mpaka ifike Sori, hiyo barabara lazima itatengenezwa. Tunaelewana? Na sasa wewe Bwana Mbadi, kwa sababu hapa ndio nyumbani, utakuwa una monitor hiyo barabara. Pesa ikipungua unaongeza, pesa ikipungua unaongeza. Na hiyo nimekuambia ni amri. Sasa wewe kazi yako ni kufuata amri ile nimekuambia. Tumekubaliana?
na barabara za ring roads ambazo tulikubaliana na viongozi wa hapa jana wakati tulifanya mkutano. Hizo barabara pia tutaweka katika mipango yetu. Jambo la ine limekuja hapa ni mambo ya stima. Mimi najua ya kwamba wananchi wengi hawajafikiwa na stima makwao. Ile program ya last mile ambayo ilikuwa imekwama, sasa mimi nataka niwaeleze watu wa Homa Bay, vile nawaambia Wakenya wote, sasa tuko na mpango kamili. Tayari hapa Homa Bay tuko na pesa bilioni moja na nusu kuunganisha watu 1,017 wengine wapya katika huduma ya stima. Na nimemwambia Opiyo Wandayi akamilishe ile negotiations tuko nayo na wale wa shirika wetu, so that we can have phase 2 of this program beginning end of this year, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya stima isiwe ni starehe ya wadosi, iwe ni haki ya kila Mkenya, na kila Mkenya apatiwe stima. Tunaelewana jameni? Na sababu hiyo mimi nimekuja hapa, na mimi nataka niwashukuru wananchi wa Homa Bay kwa kunipatia viongozi hawa waungane na sisi tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Magunga, watu wa hapa Suba, watu wa Homa Bay, kama nyinyi mnakubali tuungane kama watu wote wa taifa letu la Kenya. Watu wa Homa Bay jameni, mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono. Nasema tuunganishe Kenya. Ndio sababu mimi niliamua ya kwamba tukiongea na viongozi wote, na niliongea na Prime Minister Raila Amolo Odinga aka Baba, nikamwambia ya kwamba imefika wakati mambo ya siasa ya migawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila tuifungie nyuma, tuunganishe Wakenya wote bila ya kujali nani amepiga kura wapi, nani wa kutoka sehemu gani, nani wa kutoka jamii gani, nani wa kutoka jamakani. Tuungane sisi wote kama ndugu moja, watu wa taifa moja with a common destiny, ndio tuweze kuunganisha Wakenya tupeleke. Mimi nauliza watu wa Homa Bay, tulifanya makosa kuunganisha? Tulifanya makosa? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi niko na historia na Raila Odinga? Si mimi nilikuwa party leader wa ODM? Si mimi nilichangia sasa mimi nauliza nyinyi, Baba akikuja pia kunisaidia ili tuweze kuunganisha Kenya, kuna makosa? Kuna makosa? Mnasema ile namna hiyo? Mnasema Baba atusaidie kuunganisha hii Kenya, tupeleke Kenya mbele? Maneno ni sawa, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwahakikishie, tunaelewa. Nimesikia Junet hapa amesema ya kwamba hiyo ni sawa, lakini ila amesema ni vizuri. Amesema ya kwamba hii miaka tatu peke yake, baada ya hiyo watu wengine watavuka wa kuendesha kazi ya upinzani. Nyinyi njia yenu ni kukuja kwa serikali, tusukume serikali tuende mbele, ama mnasemaje? Nimesikia pia ndugu yangu Simba Arati amesema ati tuungane, mimi nitoke kwa serikali tukuje kwa upinzani. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani, ama tutoke upinzani tuende kwa serikali? Tutoke kwa upinzani tuende kwa serikali, si namna hiyo? Ama mnasemaje? Kwa hivyo bwana Simba Arati, barabara ni kutoka kwa upinzani. Mpile Juleta amesema miaka tatu peke yake, tuwache hii mambo ya upinzani, tuende tutengeneze serikali, tupeleke Kenya mbele. Nyinyi watu mko tayari? Mko tayari? Tuunde serikali ijayo pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tumeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Hatutaki ukabila katika siasa zetu. Hatutaki migawanyiko katika siasa zetu.
Kuungana kwa Wakenya ni ya maana kwa kila mtu. It is the only way we can redeem our nation. And I want to say without fear of any contradiction that united, everybody benefits. We can have a win-win formula. Nobody must lose for others to win. And therefore, I want to ask all of us, united, standing together as one people, as people of one nation, united with a common destiny, that all of us can be winners in this great nation as we unite, harness our energies, get together and build a greater nation that all of us can be proud of. Na kwa hivyo, I have no doubt in my mind ya kwamba this unity of purpose, unity of making Kenya great, is a unity that is going to benefit everybody. Na mimi nataka ni wakishie kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Nyinyi mnaona tumekubali sisi wote kama wa Kenya ya kwamba yeye tutamuunga mkono, tutamuombea, tutamsaidia. Hata watu wa jumuiya ya East Africa, muli Uganda wakiwa hapa, Tanzania wakiwa hapa, kule Sudan wakiwa hapa, mpaka DRC, mpaka kule Somalia, sisi wote tumeungana na tukasema Raila Amolo Odinga akuwe chairman wa AU, awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Nyinyi watu wa Homa Bay mnakubali hiyo kazi tuendelee pamoja? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema baba awe kiongozi wa bara letu la Afrika? Hebu nione kwa mkono wala anasema tunaunga hiyo kazi mkono. Kwa sababu hiyo, mimi sasa nitasema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika Homa Bay. Mimi nitakuja tena na tena na tena. Kisha hii Homa Bay tumeijumuisha sawa sawa kwa mipango na miradi ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana watu wa Magunga, asanteni sana watu wa Suba, Nyasae, Okwedhu. Mungu